Hey, hey, hey. Hey. Fort Town. Pachimwangi. Mixed emotions. Eh, sini juzi tu nilishikwa na ngori ya kunuka ngoe. Nikaambiwa karao mimi ni passive smoker. Akabonda akanipiga mabari hadi akachoka. Akaniuliza kijana una mapinga. Nikamshua fande akiwa line nimesota. Akanipiga tero akakosa ini akanishona kijana wewe ni joker. Nikampiga kiswahili mbili tatu akanishonika chopale anaweza kuwa smarter. Si hesabu napigania kuomoka. Nishikie mother keja hadi roaka. Ndio watu wangu wapate place ya kuwa kienda kila mwisho wa mwaka. The only time mi huwa rada ni the only time bogi kozo na jaba. Jue vituko na sarakasi za mtani squeezy wanaume wanalala kwa ba. Na si hata heri ni doze solo kuliko ni doze nanja. Na nikishiba sezi shindo kupigia nje. Hapo over 18 so sezi sumbuliwa na manjege. After conversation yetu si ukuja mtani kandege. Na mzungusho siku mzima na subi bado daini mjenge. I think Kenya Butros ni kadi bala. Anacheza ligi ya Messi na bado anacheza ligi ya Roro. Sini juzi juzi tu alifanya ngoma na Kali. Ya zagua kafanya ngoma na Okto. Tushati ndovu ni kuu. Naonda hata nikispeed sizi jishuku. I think mindo msani huwa singangani luku. Luku kasuku lakini kesho yangu ndo atakopi. Plani kushika doka Bobby. Danny Ball ka Kobe. Nakumbuka hard times niliko nakosa hadi Cody. Lakini siku waifikiria kuwa gaidi. Ja bless aka come through. Sayi hata nikipiga walk sizi kosa dogi. Wakasema pesa ndo sabuni ya roho. I think pome ndo sabuni ya roho. Juice jona mlevia na roho chafu. Na ndoa matajiri wengi wa uwa na roho chafu. Okto wakileta baka TBT. Pachi mina bring it back kama ziwa ya moe.